Afisa rasilimali watu na wahasibu ni kama engine za utumishi wa umma. Si mnafahamu kama engine iko haijakaa vizuri, mwendo unakuwa haupo. Sasa hilo mnatakiwa mlifahamu. Nyinyi ndo mnasimamia watumishi, lakini pia mnatakiwa msimamie na nidhamu, ikiwemo kuwashauri vizuri maafisa masuhuli au watendaji wakuu wa taasisi, makatibu wakuu, kuhusiana na hatua stahiki mtumishi anazotakiwa kuchukuliwa pale anapokuwa amekosea. Msipotekeleza swala hili vizuri, matokeo yake kunakuwa na kutokuwajibika, kwa sababu nidhamu inakuwa chini. Unaweza mkashangaa ina uhusiano gani na mafunzo. Naanzia mbali kwa sababu ni kuwakumbusha tu moja ya majukumu yenu. Nidhamu ikiwa chini, uwajibikaji unakuwa pia uko chini. Kwa maana hiyo, utumishi wa umma unakuwa unaonekana hautoi huduma zinazostahiki, kwa sababu watu wanakuwa wanafanya wanavyotaka bila kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo nimeanza kusema kwamba nyinyi ni injini ya utumishi wa umma, kwa sababu kwa kweli mnatakiwa muwe ndio waangalizi wazuri wa sheria za utumishi wa umma, kwa sababu nyinyi ndio mkilala mkiamka, hizo moja shughuli zenu. Na tunazungumzia katika kujenga human capital, human capital development. Kwa hiyo hata watu wakiwa na skills nzuri, lakini usimamizi wa nidhamu ukiwa chini, bado hawataweza kuperform ipasavyo, kwa sababu watafanya vile wanavyotaka tu. Sasa niwakumbushe, labda msiogope kushauri ipasavyo. Yeye mshughulie hivi, mtu anayekupenda anakuambia ukweli ili ubadilike. Yaani unajifanyia mwenyewe tu tathmini, halafu unasema hapa kweli na mimi linanigusa, nibadilike. Na nasema hivi kwa sababu kama sio nyote, basi asilimia kubwa hapa nyinyi ni Waislamu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an haya mambo haya haya: uadilifu katika kufanya shughuli zako, uadilifu pia katika kusema ukweli, hata kama utakuwa huo ukweli unakutia wewe la amani au ndugu yako au mwanao. Kwa maana hiyo, hata kama umeshuhudia jambo lisilo sahihi ukatakiwa kutoa ushahidi mahakamani, kama ni ndugu yako usiseme sasa huyu ndugu yangu watu watanielewaje. Actually ujali kwamba Mwenyezi Mungu atakuelewaje usipofanya kinachotakiwa, kwa sababu mtu anapofanya jambo la kukosa ni uamuzi wake.